Hello and welcome to this episode of the Virtuous Woman Show. My name is Sheila Juma. Thank you so much for tuning in. We hope you've had a great week and a great Sunday. Did you go to church? I hope you did. If you did not, please, next Sunday, church is very important. This is the Virtuous Woman Show. As I've said, we seek to aim to empower and inspire women across Kenya, across Africa. So if this is your first time watching, Karibu Sana. Thank you so much for tuning in. We happen to have this show every Sunday at 6 p.m. So don't miss it for anything. We are going to have a very interesting topic today. But before that, as always, please go ahead and engage with us on social media. We are the Virtuous Woman Show on Instagram, Facebook, YouTube. There's a bunch of content on YouTube right there for you. So go ahead and subscribe so that you don't miss anything that we upload. Thank you so much once again for tuning in. Leo ni leo. Hey, leo ni mpatikana. Kwa sababu, the topic that we have today is reading culture among women, and the guest that we have today is a Swahili expert. Na sasa Kiswahili changu, sasa nasikia changu sasa juu kama nimesoma vizuri. My Kiswahili is not that great, but God is helping me. Today we have Triza Mozoni. Karibu sana. Asante sana. Asante kwa kuja. Asante. Nitajaribu kabisa ile yangu yote. Kiswahili changu kikiisha, ujue imeishia hapo. Unatumia Kiingereza kidogo. Natumia Kiingereza na Kiswahili. Karibu sana. Asante. You can look at the camera and introduce yourself. Naitwa Triza Mudhoni Gitao. Na kwa jina la uandishi najiita M Gitao, Mudhoni Gitao. Mimi ni mama watoto wawili. Wakubwa sasa ni youth, ni vijana, na nimekuwa mwalimu kwa miaka 25, kisha nikaamua kustaafu mapema, sikufikisha umri rasmi wa kustaafu, na nimekuwa nikifunza kwa miaka hiyo, na kando na kuandika, kando na kufunza, nimekuwa nikiandika vitabu, nimefanya uchambuzi wa vitabu tangu mwaka wa 2013. Nimekuwa nikielezea wanafunzi na kuwafafanulia mambo ambayo wanapaswa kufanya wakati wa utahini. Nilisomea Kiswahili pale Mo University na nikafuzu mwaka 1995, na kwa hivyo safari yangu ya uandishi ilianza baada ya kufunza kwa muda. Amazing. Yes. Hapo kwa kuandika vitabu tutaingia baadaye. Lakini sasa nataka tuanze mwanzo. Ukiwa shule ulifanya vizuri kwa Kiswahili? Sana, nilikipenda. Nilifanya vizuri. Nikatiwa motisha na walimu wangu pale katika shule ya msingi. Hasa mwalimu wangu anaitwa Ann Wairimu Wanyuiki. Pale Tegat Primary huko Keringet. Kisha nikaenda shule ya upili, nikahimizwa zaidi kusoma Kiswahili na mwalimu wangu Bi Kamau kule Marymount, eneo la Molo. Sasa wakati huo wote nikahimizika, nikakipenda Kiswahili kwa sababu nilikuwa nafanya vizuri. Kisha nilipoenda chuo kikuu, ikawa kwamba sikuwa na jingine la kufanya. Moja wapo ya masomo ambayo nilisoma na nilisema siwezi kuacha hata watu wakituambia kwamba kuna ugumu fulani, ilikuwa Kiswahili. Nikakipenda zaidi. Na kwa nini ulikipenda hivyo? Hasa kwanza ni kwamba nimesema ushawishi, unajua walimu wana ushawishi mwingi sana. Na kwamba wakati kwa mfano unaandika insha na unaweza kujieleza, unajieleza vizuri, mwalimu anasema umeeleza vizuri. Kwa hivyo unapata kwamba unapata huo motisha wa kuendelea kusoma na kupenda Kiswahili. Wewe ndio unaulizwa maswali, kama ni methali ni wewe unakamilisha. Kwamba kila wakati watu wakishindwa darasani ati kamilisha methali hii, nauliza uliza Triza, uliza Mudhoni hivyo. Sasa ikawa kwamba mimi nakipenda Kiswahili tu. Hivyo. Na ulipoanza kufunza, ulifunza Kiswahili tu? Nilifunza katika chuo kikuu, unapaswa kujifunza kusomesha masomo mawili. Mimi nilijifunza Kiswahili na religious studies kule chuoni, kinaitwa religious studies. Lakini sasa ukija katika kufunza unapata kwamba sasa wewe unaweza funza pengine Islamic studies, unaweza funza CRE. Lakini kwa sababu mimi ni Mkristo, niliamua kwamba nitaelewa zaidi hata zaidi kuhusu
siari. Mm-hmm. Lakini kwa wakati wote ambao nimefunza, nimefunza Kiswahili. Manake walimu wa Kiswahili ni nadra, si wengi sana. Kwa hivyo wakati unaenda kwa shule, unapata kwamba upungufu walionao ni Kiswahili. Mm-hmm. Kwa hivyo miaka yote ambayo nimefunza hiyo 25, nimefunza Kiswahili. Mm-hmm. Yeah. Umetumia jina gani hapo kusema si wengi? Nadra. Anasema nadra. Kuna uhaba wa walimu. Uhaba. Kuna uhaba wa walimu wa Kiswahili. Nimejifunza neno mpya leo. Uhaba. All right. So, ukaanza kuandika mwaka gani? Wakati wa uandishi wangu, tuseme kwamba hata wakati nikiwa nafunza, nilikuwa naandika pengine hadithi, ni vile tu sikuwa nachapisha. Nilianza, lakini sasa rasmi kwamba ni uchapishaji, nilianza mwaka wa 2013. Okay. Wakati kulikuwa na vitabu, vilikuwa vikitahiniwa, nikachukua jukumu hilo, nikaendelea, nikaanza kuchambua. Na nini ilikupeleka huko? Nini ilikufanya ukataka kuanza kuandika? Hasa wakati mwingi, kila wakati, unajua katika wizara ya elimu, vitabu vya fasihi huwa vinabadilika na vinabadilishwa kila mwaka. Na wakati vinabadilishwa, huwa walimu wanasumbuka sana kwamba sasa nani, unajua walimu wana kazi nyingi, kwa hivyo kuchambua kunachukua muda sana. Kwa hivyo kila wakati unauliza hiki kitabu ni kipya, kimeteuliwa tu, kitahiniwe. Kwa hivyo wanahitaji wanafunzi na walimu wanahitaji vitabu vya kuwasaidia kuelewa kile kitabu ambacho kimeteuliwa, na hasa huwa vitatu. Kwa hivyo ni wakati una muda mwingi sana wa kutumia kuchambua hivyo vitabu. Kwa hivyo siku moja tu niliona kwamba ama mwalimu mkuu wangu wa idara, nafikiri mwaka wa 2005 hivi, nilikuwa nimechambua chambua kitabu kwangu tu na chambua, halafu akaniomba matini yangu, notes zangu, akaenda nazo mahali alikuwa naenda conference. Halafu wale watu walijumuika naye, haya wanamwambia, na ulitoa wapi hizi notes nzuri hivi? So alipokuja akaniambia, sasa sikujua kwamba kuna jambo anasema la undani, sikusoma kwa ndani nijue. Kwa hivyo nikana kwamba sasa nikaona kumbe ninaweza. Kisha huo mwaka wa 2013 nikapata kwamba kwa gazeti tu nasoma, naona vitabu vinabadilika. Nikajiuliza tu nikiwa tu ofisini, na mbona iwe kwamba wengine ndio wataandika mwongozo na sisi tuko hapa na tunajua kuchambua vitabu. Nikachukua changamoto hiyo na nikaanza, na siku nilianza siku ya kwanza kwamba nataka kuchambua kitabu, nafikiri nililala saa 9 kwa sababu niliona kumbe ni kitu ambacho kinawezekana. Unaendelea hivyo, na sasa kutoka hapo ni nyingine, the rest is history. Wow. Na umeandika ngapi? Kutoka mwaka huo wa 2013 ni vitabu vya kwanza vilikuwa Kidagaa Kimemwozea, na kulikuwa kingine kinaitwa Mstahiki Mea, na kicha kingine kilikuwa na Damu Nyeusi na hadithi nyingine. Hivyo ni vitabu vitatu vilikuwa vinatahiniwa wakati huo. Kwa hivyo nikaandika mwongozo wa Kidagaa, nikaandika maswali na majibu ya kuwawezesha wanafunzi kuelewa na hata walimu. Na kila kitabu hicho kilikuwa na vitabu viwili, kwa hivyo kuna uchambuzi alafu maswali na majibu yake. Kisha baadaye mwaka wa 2018 kukawa vitabu vinabadilika, kuna Kigogo, kuna Damu Nyeusi, kuna Mstahiki, not Mstahiki Mea, kuna Kigogo, na kuna Tumbo Lisiloshiba, na Chozi la Heri. Hivyo vyote ni vitabu ambavyo wanafunzi wa Kenya walikuwa natahiniwa kutoka mwaka wa 2018 mpaka 2022. Kwa hivyo kwa vitabu huchukua muda wa miaka 4. Kwa hivyo vinatahiniwa wakati huo. Kwa hivyo unachambua na unawapa mifano ya maswali na majibu, vitabu vya revision. So kufikia hapa vimebadilika tena kufikia mwaka 2022 kuendelea tena. So hapo tena tuna vitabu vinaitwa Mapambazuko ya Machweo na hadithi nyingine, na kuna kingine kinaitwa Guza Jadi cha Profesa Clara Mumanya. Kwa hivyo ni vitabu ambavyo vinatahiniwa katika
katika sekondari wakati huo. Kwa hivyo vitabu vyangu vya uchambuzi ni kama 15 hivi. Sasa. Wow. Ni mingi hizo. All right. Hii ingine wacha niulize na kizungu sasa. Uliza. What makes a good author? A good Kiswahili author. Mwandishi mzuri. Hasa kwanza ni kwamba upende lugha. Penda lugha ya Kiswahili. Huwezi kuwa utaandika vizuri iwapo hupendi, ni kusukumwa. Kama wewe ni wa kusukumwa, huwezi. Hilo ni jambo la kwanza. Uwe na shauku, uwe na passion. Pili, uwe na ujuzi wa lugha hiyo pia. Kwa sababu ni vile tu unasema kwamba kuna changamoto ya watu ambao hawajui Kiswahili. Kwa hivyo ni vizuri uwe unajua lugha hiyo. Hiyo ni moja. Ujuzi, na uwe na shauku, uwe unahamasika ndani yako, si kwamba unasukumwa na mtu. Pili, ndio uwe mwandishi mzuri, uwe na dhamira. Dhamira ni objective, ni lengo. Wakati unaandika, iwe kwamba una lengo fulani. Wakati mwingine unaweza kuwa una lengo la kuelimisha. Wakati mwingine una lengo la kuhamasisha. Wakati mwingine unaonya watu kuhusu mambo fulani. Wakati mwingine unaelekeza watu. Kwa hivyo si kwamba unaandika tu. Kwa hivyo uwe na dhamira fulani. Dhamira, that is lengo. Tatu, uwe na mada. Mada ni ujumbe. Kwamba wakati unaandika, una ujumbe gani? Ujumbe wako ni kuhusu pengine taaluma fulani, kama ni kuwa nurse. Kama ujumbe wako ni wa ukulima, wakati ukiandika kitabu chako. Unajua kwamba kuna watu wataalamu ambao wanaandikia wakulima. Kwa hivyo kama unataka kuandikia wakulima, uwe na ujumbe wao. Kama unataka kuandikia wanafunzi, uwe na ujumbe wao. Kama unataka kuandikia vijana, uwe na ujumbe. Mada ni muhimu sana. Huwezi kuwa kwamba utaandika na huna kile unaambia watu. Sawa? Haya, nne ni kwamba ni lazima uwe na a good author, uwe na umilisi, ujuzi wa lugha. Wakati ambapo ukiandika, uandike namna ambavyo watu watakuelewa. Najua unaweza kuandika mambo alafu watu wakose kukuelewa. Kwa sababu unachanganya. Kwa sababu wakati umesema tu kuhusu ngeli, nimesikia. Unatumia ngeli mbaya. Siku nyingine tulikuwa mahali watu wanasema kwa mfano tumbo kinauma. Unaona? Sasa ni lazima uwe na ujuzi wa lugha. Na pia uelewe hadhira yako. Hadhira ni audience. Wakati wa kuandika, wakati unapoandika, unaandikia nani? Unataka nani achukue? Ni watu wa dini? Kama watu wanaandika inspirational books, unataka watu wapate mambo ya Kikristo, mambo ya Kiislamu, mambo ya imani zao. Kwa hivyo ni vizuri kujua hadhira, kwa sababu jinsi ukijua hadhira yako utatumia lugha kulingana na hadhira. Kama ni vijana, unajua wanapenda sheng. Kwa wakati mwingine utapata kwamba hutaandika Kiswahili mfululizo, utapata kwamba unajaribu kuwahusisha ndio waone tu wewe si yule old school. Kwa hivyo hata watu wanapoandika hata hivi vitabu ambavyo wanasoma darasani, utapata kwamba mwandishi, kwa sababu wanataka kunasa wa vijana, unajua ni wakati wa vijana ama wanasoma, wanataka kutumia lugha ambayo itawavuta. Na wanaelewa. Kuchanganya ndimi hapa na pale. Kwa hivyo mambo kama hayo ndio inahitajika. Na pia uwe consistent, kufuatilia. Isiwe kwamba utaandika leo kisha utaandika baada ya miaka mitano. Andika. Kuna mambo mengi sana unaweza kuandika. Hii ni mzuri. Asante sana. I think kama ningekuwa na wewe kama mwalimu wangu wa Kiswahili ningepita. Nimejifunza mingi hata nikiwa nimekaa hapa. Tayari. Asante sana kwa kuhudhuria. Kipindi chetu. Leo. We'll be right back after this short break. Please don't go anywhere. She's a virtuous woman. Welcome back.
Thank you so much for staying tuned to the Virtuous Woman Show. I'm your host, Sheila Juma, and today we are talking about breeding culture among women, and our focus is on Swahili. Unajua Kiswahili? Jiulize, naulize jirani wako. Kama mnajua Kiswahili. I know that phrase, Kiswahili kitukuzwe. Yeah. Many people, I feel like, are not reading these days. And so with me on set, we have M. Gitao, as she is known in her books. She has written or authored 15 books that are used in schools across the country. And so this is a very qualified guest on our set today. Karibu sana. Asante kwa kuja. Haya, sasa nataka tuingie kwa reading culture. What do you think of the reading culture in Kenya among women, especially kwa Kiswahili, squeezy? Kusoma Kiswahili, kulingana nami naona kwamba tu kimepuuzwa, imepuuzwa sana. Na mojawapo ya sababu ni kwamba tuna mtazamo hasi, negative attitude, mtazamo hasi kuhusu Kiswahili. Kwa hivyo, kama ni mabinti, kama ni wanawake, tunapenda sana kusoma mambo ya kupitia lugha ya Kiingereza kuliko Kiswahili. Kwa hivyo, unaweza kuandika, lakini kazi yako haisomwi. Lakini ukaandika kwa Kiingereza, kwa sababu ndio watu wanazoea, watasoma zaidi. Kwa hivyo, wakati mwingi, utapata kwamba wanawake wanasoma vitabu vya Kiingereza kuliko Kiswahili. Na pili, kila wakati utasikia watu wakisema, Kiswahili ni kigumu. Hata ukisikiza watu wakiwa. Ni ukweli. Iwe ni mahubiri, iwe ni wanasiasa. Tunaogopa Kiswahili sana. Lakini ni kwamba tunamtazamo tunao. Ni mtazamo kwamba Kiswahili ni kigumu. Lakini si kigumu. Kiswahili ni lugha ambayo imejisimamia, msamiati wake, mnyambuliko wa vitenzi wake. Unaweza kujieleza tu. Ni vile tu hatuna uzoefu. Wakati mwingi tunaongea Kiswahili tu kwa mfano kwa wakati wa kusoma. Wasichana watasoma Kiswahili wakiwa shuleni. Lakini wakitoka huko, hakuna siku nyingine atawahi chukua kitabu cha Kiswahili asome. Kwa hivyo na kwamba wanaona kama Kiswahili hakina mambo muhimu ndani yake, vitabu ya Kiswahili. Kwa hivyo ni kwamba wanawake na Kiswahili kuna upungufu fulani. Lakini ujue kwamba kuna waandishi mahiri na wasomi wa habari watu kwa Kiswahili. Kwa hivyo hatuwezi puuza tuseme kwamba wanawake hawana nafasi ya Kiswahili. Lakini kwa kiwango kikubwa wanawake wanakipuuza. Na umuhimu wa kusoma Kiswahili ni gani? Umuhimu wa kusoma Kiswahili. Kwanza ujue kwamba Kiswahili ni utamaduni wetu. Kwa hivyo ukisoma, unaendeleza utamaduni wetu. Lugha ni sehemu ya utamaduni wetu. Pili, wakati unasoma, unajua unasoma vitabu ambavyo vina mada ambayo inakukuza wewe kitaaluma. Hata wakati unasoma kitabu, si kwamba unasoma tu, unasoma ujikuze kitaaluma. Ufafanuliwe zaidi. Ufafanuliwe mambo zaidi. Wakati mwingine, unasikia mtu akiulizwa jambo, anasema sina maoni. Ni kwa nini hana maoni? Wakati mwingine ni kwa sababu hajaelewa jambo hilo. Wakati ukijifunza kuwa msomi na kusoma kila wakati, itakuwa kwamba una jambo la kusema, una jambo kuchangia katika jamii. Si kwamba tu unasema huna maoni. Umuhimu wa kusoma, unajijenga, unajenga wengine, unakuwa mwelekezi, unakuwa gala a store, kwamba watu wanaweza kukutegemea wakati wakihitaji jambo, watakuuliza. Manake wewe umejijenga kupitia kusoma. Hapo ni muhimu sana. Na hasa katika hata walimu, ukikosa kusoma zaidi na wanafunzi nao wanakuuliza maswali, unajua wanakutegemea. Kwa hivyo ni vizuri uwe mtu ambaye anasoma. Kusoma. Na hata ndio Kiswahili, kusoma vitabu. Yep. Najua ile shule ulikuwa unafunza, walisikia vibaya ile siku ulitoka. Walisikia vibaya sana, najua. Ningetaka kujua, what do you think about sheng? Sheng. Jambo la kwanza ni kwamba jamii hukua. Tunakua. Na ipa zamani hakukuwa na hiyo sheng. Lakini kadri ambavyo miaka inasonga, tunakua. Kwa hivyo sheng hatuwezi kuiweka katika kapu na tuisahau. Ni mambo ambayo tuko nayo. Lakini sasa sheng
Sheng ina muktadha wake wa matumizi. Mm-hmm. Ni kuna wakati fulani ambao unapata kutumia sheng. Lakini si kwa mfano kwa masomo. Mm-hmm. Sheng kwa vijana ndivyo nimekuambia kwamba wakati unapoandika unapaswa ujue kuangalia hadhira. Mm. Hadhira yako ni gani? Kama ni vijana, wakati mwingi hutatumia lugha fululizi sana, at least utaweka sheng hapa na pale wajue kwamba at least kuna wana unawakumbatia katika uandishi wako na kadhalika. Lakini sheng imeathiri, ina affect watoto wetu shuleni kwa sababu wameshindwa kujieleza kwa Kiswahili sanifu. Wanataka kutumia sheng na hiyo sheng ndio inawaangusha. Lakini ni jambo ambalo hatuwezi epuka kwa sababu tumekuwa na jamii hukua na jamii hukua na lugha yake na maandili yake na utamaduni wake. Na lugha ni hai. It is living. Kwa hivyo inakuwa jinsi jamii inavyokuwa. Kwa hivyo vijana wakianza kutumia sheng lazima nayo jamii ikubali, lakini kuna muktadha wa matumizi yake. Do you know some sheng words? Mdosi. Hiyo ni shenge kitambo. Sasa sijui. Sasa naona mimi sasa siwezi. Mimi ni old school. Sheng. Hey. Sheng. Na inabadilika sana. Sijui nasikia kuna shenge ya Nairobi. Unajua kuna kitu inaitwa Nakulombotov. Nakulav. Nakulav. Hiyo najua. Nakulombotov. Sijui mzibiti. Najua. Very, very interesting. So, vijana wakiingia hapo waanze kufieka sheng, utashika. Ah, kwingine nitafloat. Nitafloat bwana. Nitafloat. Ah, wow. Ni changamoto gani umepitia kama mwandishi? Changamoto ya kwanza ni taasubi ya kiume. Okay, hiyo ni kusema nini? Taasubi ya kiume. Taasubi ya kiume. Ni male chauvinism. Okay. Hiyo ndio ya kwanza. Watu wengi hawaamini kwamba mwanamke anaweza andika. Anaweza andika. Hawaoni hivyo. Unaona kwamba mimi nimejiita M Gitao katika vitabu vyangu. Kwa hivyo hata mtu akakupigia simu anakuuliza, "Hello, Bwana Gitao?" Unamwambia, "Si Bwana Gitao, ni Bi Gitao." Cause M Gitao. Okay. Niliona M. Oh. Okay. Hiyo ni moja. Pili, uandishi haueleweki sana na watu wengi. Kwa sababu hata wakati mwingine ukiambia mtu mimi ninaandika, wanakuuliza namna gani na unapata wakati wapi? How do you do it? Kwa hivyo haueleweki sana. Na kwa sababu haueleweki, ina maana kwamba wakati mwingine huna mtu wa kuuliza. Kwa mfano wakati unafanya uchambuzi na kitabu kimeteuliwa tu, watu wengi hawaja kisoma. Kwa hivyo wakati mwingi utapata kwamba wewe unachambua peke yako. Ukimaliza ndio sasa unampelekea na unamwambia na usome ndio tufanye uhariri pamoja, editing pamoja. Kwa hivyo haieleweki. Waandishi si wengi katika sehemu hii. Kwa mfano kama hapa sijui ninajua waandishi wangapi, ni wachache walio katika eneo hili la Nakuru. Kwa hivyo utapata kwamba unapata changamoto. Tatu, uandishi na huu uhakiki huchukua muda mwingi sana, unakuondoa katika jamii. Tunasema kuna upweke. It is lonely. It's a lonely journey at times. Watu huenda wasikuelewe na ni kwa nini hupatikani. Na wewe unajua kwamba unakimbizana na muda. Pengine kufikia Agosti uwe umemaliza. Kwa hivyo ni lazima na wewe ujifiche. Ufanya kazi, ndio kitabu chako kitokee. Kwa hivyo kuna mambo kama haya. Wakati mwingine huwezi kuridhisha kila mtu na kila unafanya. Na unajua unaenda unapata, "Hey, wewe unafanya ufafanuzi zaidi. Hey, wewe kwa nini unachanganya maswali na majibu pamoja? Hey, wewe kitabu chako ni kikubwa." Sasa mambo kama hayo unapatana nayo. Lakini kwa yote hayo unaendelea tu. Wow, amazing. Yeah. Alia, ulikuwa umesema watu hawachukui Kiswahili, wameipuuza sana. Yeah, people don't take it seriously. Yeah. And even for leisure reading, ile wakati tu unataka tu kusoma, ukae chini usome, hautachagua Kiswahili, unachagua Kiingereza. What would you advise
people to do ndio ikue culture ya kuchukua vitabu vya Kiswahili. Jambo la kwanza ni kwamba mtu ajue kwamba Kiswahili ni lugha ambayo imejisimamia. Mm-hmm. Si kwamba ni lugha ambayo haina hadhi yake katika jamii. Unajua watu wengi wanaona kana kwamba Kiswahili, wale wanaongea Kiswahili hawajasoma, wale wanachukuliwa ni kama wewe hujaenda shule. Wala wanasoma Kiswahili ama wanaongea Kiswahili hawajui Kiingereza. Naona. Kwa hivyo mambo hayo yote yanakufanya kwamba usikipende Kiswahili. Lakini kama unataka jinsi ambavyo unachukua novo ya Kiingereza, wale wanasoma novo, unasoma novo ya Kiingereza na unapata kwamba unaelewa, unataka kujua, kuna hamu ya kutaka kujua ni nini kitaendelea zaidi. Kuna waandishi mahiri ambao wanaandika vitabu ambavyo vitakupata kwamba unasoma. Utapata kwamba unasoma kitabu hicho toka mwanzo mpaka na hutaki kukiweka chini. Kwa hivyo anakubeba, anakupatia taharuki, suspense kila wakati. Kwa hivyo utajua kusoma. Hiyo ni moja. Na ujue kwamba unajaribu kusoma vitu kama mashairi. Mashairi huogofya sana hata wanafunzi. Mashairi. Lakini ukisikiza hata mashairi wakati limetungwa na mtu analiimba ama analigani pale, unapata kwamba wanafunzi ama watu watapenda. Kuna ujumbe ambao tunapata kupitia lugha ya Kiswahili. Na kumbuka tulisoma kwamba Kiswahili ni lugha yetu. Kiingereza ni lugha ya kigeni. Kwa hivyo Kiswahili tukipende. Na walisema kwamba unajua ati Kiswahili kitukuzwe. Kuna sababu ilikuwa, pengine ilikuwa inasema vitabu vinaitwa Kiswahili kitukuzwe, maana kilikuwa kinapuuzwa. Kwa hivyo tupende Kiswahili, tupende kukiongea, tupende pengine unajua kuna novo, kuna mashairi, kuna vitanza ndimi, mambo kama hayo, kupenda tu. Tongue twisters. Si lazima tongue twisters vitanza ndimi viwe vya Kiingereza. Unajua sijui he sells what? She sells seashells at the seashore. Hata hivyo. Like Swahili ni gani? Tupatie mfano. Because mimi hata sijui hata moja. Vitanza ndimi nitakupatia baadaye. Ndio nione kama utaweza. Sasa. All right. Masaa yetu karibu kuisha. Utatupatia maoni yako ya mwisho. Ninaomba kwamba watu wachukue Kiswahili kuwa ni lugha teule, ni lugha yenye hadhi, si lugha duni, ni lugha ya hadhi. Watu wapende hata kusoma vitabu vya Kiswahili, kwa sababu jinsi ambavyo unasoma, kama hata hukujua kuongea, utaweza kujieleza hata mbele ya watu. Wewe hutakuwa mtu wa kusema sina maoni kila wakati. Na kwamba ukiambiwa, kwa mfano ukipewa nafasi ya kwenda kuzungumzia wakongwe kule kijijini, na hao hawajui Kiingereza na wewe hujui lugha yao, lakini unaweza, pengine wanaelewa Kiswahili, unaweza kukitumia kuwasilisha ujumbe ambao unataka kuwasilisha. Pengine unataka kuambia mambo ya uwekezaji, pengine mambo ambayo wanaweza kuwekeza namna gani kule mashambani na wapate faida. Utatumia Kiswahili kuwafikia. Kwa hivyo tujifunze kusoma Kiswahili. Vitabu vya Kiswahili ni vingi na ambavyo vinavutia. Si Kiingereza pekee. Asante. Hey, umeni challenge sana. Asante sana kwa kuja. Na tumeshukuru sana. Asante. Thank you so much for tuning in. I'm sure you've learned quite a number of things. Please pick up a Kiswahili book once. At least try. It's not hard. All right? I'll see you same time, same place next week. Have a great rest of your week. Bye-bye.